nikisema nitakuwa nimekosea, nikisema the best six man hakuna mwaka niliona una nuksi kama huyo kwa sababu isingekuwa basket bro. Mimi ningepotea. Cha kwanza mimi naheshimu sana basket. Kama imeweza kunitoa chini na kunifikisha hapa nilipo. Unavyofanya mazoezi na kujituma kwako hata uwanjani kwenye game. Nafikiri hata kwenye maisha yako ndio iko hivyo hivyo. Kwamba unaonekana mpambanaji hata kwenye maisha lazima utaonekana mpambanaji.